Bwana Yesu asifiwe sana. Wakombolewa wa Bwana, jamii ya United Awakening Baptist Church, wandugu na wadada ulimwenguni pote, katika pande nne za dunia, pahali ambapo mnapatikana, na wasalimu kwa jina la Yesu. Karibu tena kwa kipindi hiki cha maombi ya siku saba ambayo tunayo. Na ndugu, dada, rafiki mpendwa, wewe ambao umechagua kuwa pamoja nasi kwa hii kipindi ya maombi ya siku saba, nasema Mungu wa mbinguni akubariki, tena Mungu wa mbinguni akutendee mema, tena Mungu wa mbinguni akupe chochote ambacho moyo wako unahitaji. Basi kabla tuendelee na neno la siku leo, tunapoomba, acha tunyenyekee pale ambapo tunapatikana, tuombe Mungu. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo, utukuzwe, uhimidiwe, jina lako libarikiwe. Tunakushukuru kwa muda huu ambao umetupa Bwana mabwana, na kwa kunapumua pumzi ya uhai ni neema yako kubwa sana, tunasema uhimidiwe. Basi tunanyenyekea mbele zako ili wewe mwenyewe upate kuinuliwa. Tusafishe na utuoshe na damu yako ya damani. Tusamehe makosa yetu yote na tujeuze kuwa viumbe vipya, ili utufanyishe kazi hii kwa muda na wakati huu Bwana, ili kupitia neno hili wateule wako wote ambao watalisikia wapate kubarikiwa. Naombea ndugu na dada wasikilizaji wafungue nao masikia nje na ndani, ili neno hili liwe na nafasi ndani ya roho zao. Tuna imani kwamba upo pamoja na sisi, na acha neno lako litimize kila ambacho umekusudia kwa ajili ya maisha ya wale wote ambao watalisikiliza. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tuomba. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Wandugu na wadada, wakombolewa wa Bwana, tunapokuwa katika siku saba za maombi ya kufunga, nasema Mungu awabariki wale wote ambao wamejitahidi, na ninaombea pia Mungu wa mbinguni aendelee kuwawezesha. Na neno kubwa sana ambalo tunatembea nayo, ambalo linatuongoza kwa haya maombi ya kufunga, ni neno ambalo linasema kumtafuta Bwana na nguvu zake. Neno hili kumtafuta Bwana na nguvu zake, pahali ambapo tukisoma katika Mambo ya Nyakati ya kwanza sura 16 mstari ya 11 ambayo inatuongoza, Biblia ambayo inasema tafuteni Bwana na nguvu zake, mtafuteni Mungu na uso wake. Amena. Jina la Bwana libarikiwe. Tutafute Bwana na nguvu zake, na tumtafute uso wake Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Wandugu na wadada, hii ni wakati ya kumtafuta Bwana. Tunaposema kumtafuta Bwana inamaanisha nini? Ina maana kwamba kutafuta ni wakati unatafuta kile ambacho umepoteza. Kutafuta, unatafuta kile ambacho hauko nacho. Kutafuta, unatafuta kile ambacho unakihitaji. Na kwa lugha nyingine, ndugu mpendwa msikilizaji, nataka nikwambie kwamba kutoka katika wakati wa Adamu na Hawa, wakati wamefanya dhambi wazazi wetu wa kwanza Adamu na Eva, mwanadamu ametengana pamoja na Mungu kiasi. Na hata wakati wa sasa, ijapokuwa Mungu kwa sababu ya upendo wake wa dhati ametoa mwanao wake wa pekee, ili kila yeyote atakayeamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake asipotee, bali apate uzima wa milele. Lakini unakuta mpaka sasa, kulingana na matendo, kulingana na dunia ambayo tunakaa nayo, kulingana na mazingira ambayo yanatuzingira, unakuta mwanadamu mpaka sasa ametengana pamoja na Mungu. Unakuta katikati ya mwanadamu na Mungu kuko distance kubwa sana. Na ndio kwa maana nataka nikwambie kwamba tunapokuwa katika hali ya maombi ya siku saba, hii ni wakati ya kumtafuta Bwana. Hii ni wakati ya kutafuta nguvu za Bwana. Kwa nini tumtafute Bwana? Kwa nini, ndugu mpendwa, tutafute Bwana? Nataka nikwambie kwamba kwa nini tumtafute Bwana? Lazima tutafute Bwana kwa sababu Mungu yeye mwenyewe anataka watu wake tumtafute. Ukisoma katika hiyo mshairi, ni yeye ambaye anasema tafuta Bwana na nguvu zake. Tafuta uso wa Bwana. Katika Akti, yani Matendo ya Mitume, sura 17, mstari ya 27 inasema kwamba Mungu sio mbali na kila mtu yeyote, bali ukimtafuta, mtafute kwa kupapasa, utamupata. Ndugu mpendo msikilizaji, nataka ni kuambie kwamba tumetengana kiasi pamoja na Mungu. Katikati yetu na Mungu nakuta kuna matengano, kwa sababu ya hali ya maisha ambayo tunayaishi, kwa sababu ya yale ambayo tunayafanya usiku na mchana. Mungu ametengana pamoja na sisi. Lakini kwa maombi haya ya siku saba, neno ambalo linatuongoza ni kusema
tumutafute Bwana na tutafute nguvu zake. Hakika ndugu mpendwa msikilizaji, ukitafuta Bwana na nguvu zake bila shaka utabarikiwa. Mambo ya Nyakati ya kwanza 22 mstari ya 19 hata Matendo ya Mitume sura 15 mstari ya 16 kuendelea hadi 17, yote natuonesha jinsi tunaweza kumtafuta Bwana na nguvu zake. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana limidiwe, kumtafuta Bwana na nguvu zake. Ndugu mpenda msikilizaji, neno kutafuta, jinsi tumesema ni kwamba unatafuta kile ambacho umepoteza. Tumepoteza Bwana, tumepoteza utukufu wa Mungu, tumepoteza usia wa Mungu. Hii ni wakati ya kumtafuta Bwana ili Bwana rudie karibu na sisi, ili awe ndani yetu na sisi tuwe ndani yake. Tunatafuta kile ambacho hatuna nacho. Nataka nikwambie kwamba siku hizi hata wengi hawana wokovu tena. Hii ni wakati ya kumtafuta Bwana ili upate wokovu. Ndugu mpendwa msikilizaji, nataka nikwambie neno hili kutafuta, ukiingia katika Biblia yote mzima, katika Agano la Kale, neno kutafuta tunakuta kwamba linatamkwa mara 600. Katika Agano la Kale ndani ya Biblia, katika Mishairi 23,145, neno hili kutafuta linatamkwa mara 600. Na katika Agano Jipya, kwa Mishairi 7,955, neno hili kutafuta linatamkwa mara 116. Kumbe unakuta kwamba neno hili ni neno la msingi kutafuta. Ukitafuta utapata, ukibisha utafunguliwa. Mathayo 7 mstari wa 7. Ndugu mpendwa msikilizaji, tunapoendelea na maombi kama na haya, tunapoendelea na maombi haya ya siku saba, nataka nikwambie kwamba tunatambua vipengere saba. Tunachunguza pia, tunajifunza vipindi saba. Kipindi ya kwanza, tunapozungumzia neno kumtafuta Bwana na nguvu zake, tutaona kumtafuta Bwana kupitia maisha ya utakaso. Kwa sababu kupitia maisha ya utakaso, tunaposema utakaso ni kutubu, ni kuachana na dhambi, ni kuwa maisha mazuri yenye haina ulawama, ni kuishi maisha yenye haina dhambi, yani maisha matakatifu kwa lugha nyingine. Basi tutajifunza hiyo. Tunapoendelea na hii kipindi ya maombi ya siku saba, tutaona jinsi tunaweza kumtafuta Mungu kupitia maisha ya utakaso, kupitia kutubu. Kitu ya pili katika haya maombi ambayo tutakiona ni kumtafuta Bwana kupitia kudumu ndani ya Kristo. To seek God and His strength through abiding in Christ. Kumtafuta Bwana na nguvu zake kupitia kudumu ndani ya Kristo. Hii ni vigumu. Hauwezi kumtafuta Bwana umupate bila kupita kwa Kristo. Kwa sababu Yesu mwenyewe ndiye amesema kwamba ndiyo mimi njia na kweli na uzima. Haleluya. Hakuna yeyote ambaye anaweza kufika kwa Baba bila kupita kwa Kristo, kwa sababu Yesu ndiye njia. Ndio kwa maana kwa sehemu ya pili ya mafunzo haya tutaona kumtafuta Bwana kupitia kudumu ndani ya Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Sehemu ya tatu tutaona kumtafuta Bwana kupitia kudumu ndani ya maombi. Haleluya. Kutafuta Bwana kupitia kudumu ndani ya maombi hata na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu ni vigumu kupitia maombi. Katika Yeremia 33 mstari ya 3 inasema kwamba niite nitakuitika, nikoneshe matendo makuu ya ajabu. Jina la Bwana libarikiwe. Basi kupitia maombi pale ndo kwenye tunasikia sauti ya Mungu. Kupitia maombi pale ndo kwenye ndo simu, ndo communication, ndo telefoni, kupitia maombi ambayo inatupatanisha pamoja na Mungu, ambayo inaacha tunawasiliana pamoja na Mungu, ambayo inaacha tunaonana na Mungu macho kwa macho kiroho. Jina la Bwana libarikiwe. Basi tutaona namna tunaweza kumtafuta Bwana pia kupitia maombi kwa sehemu ya tatu.
Kwa sehemu ya ine, tutaona kumtafuta Bwana kupitia kusoma maandiko matakatifu, kupitia kujifunza neno. Hallelujah. Neno la Mungu, Biblia, maandiko matakatifu ni pumzi ya Mungu, ni usia wa Mungu. Tunajua Mungu kupitia maandishi matakatifu. Kupitia maandishi matakatifu kwa sababu ni neno lake tunaposoma neno la Mungu, tunapojifunza neno la Mungu, hapa tunatambua usia wa Mungu. Hapa tunazungumza na Mungu ana kwa ana kupitia maandiko matakatifu, kupitia vile ambavyo amepumua. Jina la Bwana libarikiwe. Basi kwa sehemu ya ine pia tutaona kumtafuta Bwana na nguvu zake kupitia kujifunza neno, kupitia maandiko matakatifu. Tutaona sehemu ya tano ambayo pia ni kutafuta uso wa Bwana na kutafuta Mungu na nguvu zake kupitia kutumikia wengine, kupitia kutoa huduma kwa wengine, kupitia kusaidia wengine. Ni vipi ambavyo tunaweza kutafuta uso wa Mungu na nguvu zake kupitia kutoa service kwa wengine, through serving others, kupitia kuserve wengine, kupitia kutumikia wengine, kutoa huduma kwa wengine, kutoa kutumikia wengine, kusaidia wengine. Pia hiyo kwa sehemu ya tano tutaona kupitia hiyo jinsi tunaweza kumtafuta Bwana na nguvu zake, kwa sababu Yesu mwenyewe amesema kwamba unawezaje kumpenda Mungu mwenye haujaona, unamchukia jirani yako. Amen. Kumbe jinsi unajipenda, akasema penda hivyo mwenzi yako. Basi kupitia kupenda jirani yako, jinsi unajipenda, kupitia kusavu, kutumikia mwenzi yako, jinsi na wewe unajitumikia, kupitia kutoa huduma kwa wengine, pale tutajifunza kwa sehemu ya tano kuona jinsi kupitia hiyo njia pia ni njia nyingine mojawapo ya kumtafuta Bwana na nguvu zake, na unampata. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nitumaini langu kwamba kupitia haya maombi ya siku saba utabarikiwa. Hautaendelea kuwa hivyo. Haleluya. Hautaendelea kuwa jinsi ulivyokuwa kabla kwanza haya maombi. Naamini kwamba baada ya kumaliza haya maombi kuna mambo makubwa sana ambayo yanaenda kubadilika ndani ya maisha yako. Kiroho, kihisia, kimwili, social, kijamii, kuna mambo mengi ambayo yanaenda kubadilika ndani ya maisha yako ya kawaida baada ya haya maombi ya siku saba. Na hakika nataka nikwambie kwamba utabarikiwa, utapata ushindi na utamaliza haya maombi ukiwa na nguvu mpya tofauti na jinsi ulivyokuwa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa sehemu ya sita tutaona kumtafuta Bwana kupitia kutoa naziri na kutimiza naziri. Haleluya. Tutaona jinsi unaweza kutafuta Bwana na nguvu zake kupitia kutoa naziri na kutimiza naziri. Ikiwa umeombea vitu muda mwingi vimeshindikana, ikiwa umeombea vitu muda mwingi havikusikilika, toa naziri. Mambo yatapatikana. Itapata suluhisho. Na baada ya kupata jibu, timiza naziri. Hapo unakuta pia watu wengi wameanguka hapo. Watu hawajui namna kutoa naziri, na hata wale ambao wanajua namna kutoa naziri, inakuwa vigumu kutimiza naziri, na hapo sasa unakuta hatupate uso wa Bwana. Unakuta hatupate Mungu na nguvu zake. Mungu anaenda mbali na sisi na nguvu zake kwa sababu ya hiyo jambo ya kutoa naziri na kutimiza naziri. Na kwa mwisho sasa, kwa sehemu ya saba, tutaona kumtafuta Mungu na nguvu zake kupitia shukrani, kutoa zaka na matoleo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana liimidiwe. So, hii kupitia shukrani na kutoa ushuhuda, hii ni njia mojawapo ya sita ambayo tutaona sehemu ya sita ambayo tunaweza kumtafuta Bwana. Then sehemu ya saba ambayo tutamalizia ni kumtafuta Bwana kupitia
kupitia kutoa sadaka na matoleo. So ni kusema hivyo ni visehemu saba tofauti ambazo tutaziona, ambazo njia kama principle ambazo zinaweza kutusaidia kumpata Mungu na nguvu zake tunapotafuta Mungu na nguvu zake tunapoendelea na maombi kama na haya. Mungu akubariki, Mungu akutendee mema, Mungu akuinue, Mungu akuimarishe, Mungu akutendee makuu na maajabu. Na nataka nikwambie kwamba ikiwa hujaokolewa bado, nataka nikwambie hatua ya kwanza ambayo unaweza kumpata Mungu na nguvu zake ni wewe kuokolewa mara ya kwanza. Ikiwa haujaokolewa, hii ni wakati yako ya kupokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili mpate Bwana na nguvu zake. Na wewe ambaye tayari umepokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, lakini umebadilika, umerudi nyuma, umepatwa na matatizo, umekutana na zoruba ikakusababisha kurudi nyuma, na kwambia kumpata Mungu na nguvu zake haitakuwa vyepesi kwako ikiwa haujarudiria tena, ikiwa haujatubu na kugeuka, ikiwa haujabadilika. Haleluya. Ikiwa haujatambua ukuu wa Mungu, nguvu za Mungu, madaraka ya Mungu, mamlaka ya Mungu, basi na wewe hii ndo wakati ya kuweza kuuliza njia ya zamani. Kwa sababu nakumbuka nimesoma katika Ufunuo, katika ujumbe ambayo kanisa la Efeso limepewa, likasema kwamba Biblia inasema malaika kapea ujumbe kwa kanisa la Efeso, akasema kumbuka pale ambapo ulipokuwa zamani ukaanguka, na ukatubu ukageuke na kurudia. Hey, una usipofanya hivyo, nitaondoa kinala cha taa juu yako. Ndugu mpendwa msikilizaji, nataka nikwambie kwamba na wewe ambao ulitafakari, na wewe ambao umezaliwa katika maji, na wewe ambao umezaliwa mara ya pili, wewe ambao kumejua Yesu Kristo, kama kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, haijalishi umerudi nyuma, lakini kungari bahati, kungari opportunity, kungari muda, kungari wakati, hii ndo saa ya kuamka, hii ndo saa ya kuuliza ya kurudi katika ile njia, hii ndo saa ya kurudi mbele za Mungu. Unamgeukia, unasema Baba nisamehe, unasema Papa nibadilishe kiukoo ya kiumbe kipya. Utasamehewa, na hakika baada ya kusamehewa utakuwa umepiga hatua ya kutafuta Bwana na nguvu zake. Basi acha Mungu akubariki, Mungu akutendee mema na akupe ushindi wa na ujasiri wa kuendelea kusimama imara kwa hizi siku saba tunapoendelea na maombi. Basi tunaenda kuomba Mungu, tukiomba msamaha kwa wale wote ambao wamerudi nyuma ili tumgeukie Mungu, tukiombea waliorudi nyuma, tukiombea wapotevu, tukiombea jamii zetu, tukiombea taifa, tukiombea ulimwengu huu, ili waweze kumtambua Kristo. Kama huko upo haujamtambua Yesu Kristo, yani umerudi nyuma, rudia kwa maneno haya kabla tuombe Mungu. Sema mimi Bwana naja kwako tena, nimejitambua kwamba mimi ni mwenye dhambi, nimefanya mapenzi yangu tofauti na mapenzi yako, nimejitawala muda mwingi, sikuweza kukupa heshima, lakini kutoka leo nimetafakari kwamba hakuna jina lingine chini la jua ambalo mwanadamu anaweza kuokolewa isipokuwa jina lako. Ndio kwa maana nakuhitaji ili uingie ndani ya roho zangu, unitaware, uniokoe, unibadilishe, ili niwe kiumbe kipya, ili nikuwa upate pamoja na nguvu zako, hata siku moja nikawe na wewe milele milele. Hata acha jina langu lifutwe katika kitabu cha angamizo, kitabu cha kuzimu, na jina langu liandikwe katika kitabu cha uzima. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Tuombe. Mtakatifu Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, asante kwa neno hili ambao umetupa na umekabidhi wasikilizaji wa ndugu na wadada. Katika hizi siku saba za maombi ambayo tunaendelea tukitafuta uso wako na nguvu zako Bwana, tunaomba mpono wa falme usamehe ndugu na dada ambao wamepungukiwa na utukufu wako, wale wote ambao wamefanya dhambi na kurudi nyuma, wabadilishe kwa viumbe vipya. Sote utusamehe na utupe roho mpya, utupe nguvu mpya, utupe kutafakari mwisho wetu Bwana, hii tupige mbio, tupige hatua tukienda mbele hadi wakati
tutakapo kuja kunya kwa kanisa lako, tukute tumeishi maisha matakaso na tukai na wewe milele na milele. Saidia ndugu na dada, saidia wasikilizaji, wape kutafakari mwisho wao. Na wale wote ambao wameenda mbali zako lakini wamekurudilia, wasamehe. Na wale wote ambao wamechoka katika safari hii wamerudi nyuma, warudishe. Na wale wote ambao wanaendelea na safari hii ya kwenda mbinguni, uwape uvumilivu na uwape subira. Uwape kusimama imara hadi utakapomaliza mwendo na salama. Twa imani kwamba umetubariki, twa imani kwamba umetuwezesha. Naombea nguvu mpya wale wote ambao wako kwa maombi, uwape nguvu mpya wawezeshe. Naombea wale wote wenye hawajakujua waweze kukutambua na kukuelewa. Naombea Bwana wa Bwana dunia na ulimwengu wote mzima, wenye hawajapokea Yesu Kristo kwa Bwana mwokozi wako, wakupokee Bwana, iwe Bwana una mwokozi wa maisha yao. Naombea jamaa ambazo zinakosa salama, leta salama na amani. Naombea inchi taifa ambazo hazina salama, zaidi sana Marekani, Afrika, mpande ine za dunia. Pale kokote ambapo kuko misukusuku na shida na matatizo, watu wana wasiwasi ya maisha, wape kutafakari Bwana wa Bwana. Wajue kwamba ni wewe wa kwanza ambao unaleta amani. Ni wewe Jehovah Shalom, ni wewe Mungu mwenye amani. Leta amani mijini, leta amani ndani ya makanisa, leta amani ndani ya mataifa nchini, leta amani na usalama katika ndugu na marafiki, ili tuishi kwa mapenzi yako Bwana. Twajua kwamba uko Mungu unayebariki, twajua kwamba uko Mungu mwenye uwezo, twa imani kwamba umetubariki, twa imani kwamba umesamehe walio wako, twa imani kwamba umetubadilisha, twa imani kwamba umetambua wale wote ambao wangari gizani ili warete katika nuru, utende kama hivyo. Twa imani kwamba umesikia maombi yetu na unatenda. Ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti twaomba. Amen. Shalom, shalom, wandugu na wadada wasikilizaji, Mungu awabariki na watendee mema. Amen. Tuonane tena kwa sauti ya Uamsho TV na katika maombi, wale ambao wote wanaendelea na maombi ya siku saba, Mungu wa mbinguni awabariki na endelee kuwatia nguvu. Amen.